Mtazamaji mpendwa, hii leo katika SEMA NAMI kutoka katika hoteli ya Serena katikati ya jiji la Nairobi. Kwa mara nyingine ni mimi Ken Walibora na mgeni wangu ni Profesa Julia Ojiambo ambaye alikuwa ndiye waziri msaidizi wa kwanza katika Kenya huru. Profesa Ojiambo, karibu sana katika SEMA NAMI. Nashukuru sana. Labda utueleze kidogo kuhusu wapi ulikozaliwa. Mimi siku hizi ujiita Mkenya. Mkenya asili. Naam. Lakini kusaliwa, nilizaliwa huko vijijini. Kila Mkenya ametoka kijiji chake. Mimi nilitoka kijiji huko Samia. Nilizaliwa Samia. Nimesafiri mpaka Nairobi. Nyumbani ni Samia. Umezaliwa mwaka gani? Hiyo tena tunasema hiyo ya kale. Sisi ni wazee wa taifa. Pana historia tangu nchi hii ianze mpaka leo. Mpaka leo. Mm. Kwa hiyo ulikuwepo katika enzi ya ukoloni. Huko ndio tulianzia. Mm-hmm. Tukasoma na wakoloni wakatufundisha elimu. Ulisoma shule gani? Kwanza huko Samia. Inaitwaje shule uliosomea? Sigalame, sasa ni Boys High School. Lakini wakati huo haikuwa ina hii. Hiyo ndio ilikuwa, shule yangu ya kwanza. Ndio. Shule ya msingi ya sekondari. Ikiwa ni play group. Mahali pa watoto kuchezea tu. Tulianza pale kabla haijakuwa shule. Alafu vile tulikuwa hapo tukafanya hiyo kikundi ya watoto kula uji na kucheza na mawe na kuandika chini ya udongo, ikawa primary school. Hebu nani waliofanya mpango kwamba hapo pawe pahala pa kuchezea na kunywa uji? Ni wazungu? Hapana, baba yangu alikuwa mmisheni na ikawa ni kanisa yake. Kwa hiyo mimi nimeza kasisi. Mimi mtoto wa kasisi na mama evangelist. Waubiri. Mlizaliwa wangapi kwenu? Tulikuwa watoto nane. Tulikuwa watoto tisa, mmoja akatuaga. Mm. Basi tukabaki nane. Wewe wangapi kuzaliwa? Sita. Wewe ni namba sita. Mm. Mimi namba tano kwangu. Okay. Kwa hiyo nakuzidi kidogo. Wewe mbele yangu kidogo au mimi mbele yako kidogo? Maanake mimi namba tano. Mimi namba sita. Yeah. Sasa ulipo hiyo shule ilipo ndio ikafanywa shule, ukasomea hapo. Yeah, kasomea hapo primary. Mm-hmm. Siku hizo ilikuwa low primary. Naam. Kufika tukafanya ile mtihani ulikuwa unaitwa elementary examination hiyo. Basi tukatoka hapo kwa vile hakukua na mali pengine. Ni mtihani wa darasa la 4. La 4. Mm-hmm. Na usipopita huo mtihani unakuwa hakuna mahali. Hakuna mahali ulikuwa unakwenda. Tena mpaka wakati huo hakukua na mahali pengine. Ilikuwa ukimalizia hako unakwenda kufanya kazi, umehitimu shule. Na huo mtihani wewe umeufanya mwaka gani? Ni zamani sana, 1948. Ah, 48. Yeah. Haya. Basi, haikuwa tabu kwa wewe mtoto msichana kwenda shule? Ama kwa sababu ulikuwa mtoto wa kasisi haikuwa tabu? Yeye alikuwa na mwelekeo tofauti. Baba alikuwa na mwelekeo tofauti, lakini alikuwa na wenzake, si aliishi kijijini. Hata wale kuwa na ubiria walikuwa wa huko vijijini. Waumini wake wote walikuwa wa nyumbani. Kwa hivyo walikuwa na fikra zao. Naye alikuwa na fikra zake. Lakini uzuri si alikuwa kiongozi. Na kiongozi ukiwa na mwelekeo wenzako anakufuata. Kwa hivyo alikuwa na mwelekeo wa kupendelea sio tu mambo ya dini bali pia mambo ya elimu. Pia yeye alikuwa inspector of schools siku hizo. Wewe ni mtu alisoma? Baba alikuwa msomi. Hebu ina maana kwamba babu pia alikuwa na fikra zilizopanuka kuhusu maisha na elimu. Babu yake hakuwa amesoma. Yeye hakwenda shule. Baba yake hakwenda shule. Mm. Lakini alimruhusu kwenda shule. Ndiyo. Aha. Wakati wa misheni walipofikia huko, baba naye na babu, sasa babu yangu akawaachilia baba kushiriki katika mambo ya dini, akabatizwa. Lakini sio hivyo tu.
ni nyakati za zamani. Baba alikuwa katika First World War. Walikuwa vijana ambao walionekana wana nguvu. Wakachukuliwa. Wakachukuliwa. Sasa akawa huko moja wa Kariakoo. Ndio. Kariakoo. Wale ambao wanafanya miji kama Kariakoo kupatikana. Ndio. Wao walikuwa wanabeba mizigo. Akibeba ndio kari. Ndio. Kop. Basi alikuwa huko ndio walikwenda mpaka Addis Ababa huko huko akitembea. Basi kutoka huko alikuwa amejihami na fikra zingine. Na baba wakati anakwenda vitani alikuwa kaoa ama alikuwa hakuoa? Bado alikuwa kijana kama nyinyi tu. Kwa hiyo kaoa baada ya kutoka vitani. Sana miaka ingine sisi hatujui. Sasa umepita mtihani wa common entrance wa darasa la nne. Ukienda wapi? Tukaenda Butere. Tukasomea Butere. At the only outlet. Hapo tu ndio ilikuwa inapatikana elimu kupitia kwa makanisa. Sisi tulikuwa watu wa Anglican Church. Siku hizo inaitwa Church Missional Society. CMS. Yeah. Aha, na station yao ilikuwa Butere kwa wasichana, ingine Maseno kwa vulana. Alafu kitoka huko ni Kahuya pande huu. Ama Coast ilikuwa naitwa Busi. Sasa ni Mary Girls High School. Ambaye iko Taita Taveta? Ndiyo. Nimewahi kufika katika shule hiyo. Aha. Sasa wewe ulikwenda Butere? Ilikwenda Butere. Ukasomea huko mpaka kiwango gani? Ndio, unajua na sisi pia tulipofika huko tulifanya bidii. Tukasoma vizuri. Ndio. Na wakati wa mamisheni pia walikuwa wanafikiria wasichana kuelimishwe, kwa kuwa sasa wazazi kama baba yangu hangependa nikomee. Alikuwa ameona njiani, alikuwa ameona wasichana wengine wanasoma wanaendelea. Basi na ikawa kama inspector wa school CA pia ana supervise mashule ya vijana, akisema na wasichana pia wapate elimu. Sasa sisi hapo tukapita Kape, ilikuwa inaitwa Kape vizuri. Hebu unasema sisi tukapita, ina maana kwamba labda dada zako pia walikuwa nasoma nawe? Dada zangu wote walisoma. Sikuwa mimi peke yangu. Wale walikuwa mbele yangu walikuwa nimesoma. Wale nitangulia kapitia hapo hapo Sigala, kwa hiyo kikundi yetu ya baba. Na wakaenda katika shule mbalimbali. Wakaenda katika shule mbalimbali. Mimi niko nyuma yao namba 6. Nilikuwa nawafuata nyayo zao. Diploma yako ya kwanza uliipata mwaka 65 nafikiria. Diploma ya katika elimu. Hapana. Naam. 69. Ndio. Yeah. Ndio ulipata diploma yako ya kwanza. Ya kufundisha. Ya kufundisha katika chuo. Lakini kabla sijakwenda huko nilikuwa nafundisha kama yule. Wewe ulikuwa mwalimu? Kutoka primary. Unajua siku hizo ilikuwa ukipita standard 4. Hiyo ya elementary examination. Wewe kuwa mtu na elimu ya juu sana. Unaweza ukafundisha watu. Unaweza ukafundisha watu. Kwa hivyo mimi nilianza kufundisha tu hapo hapo. Nafundisha wenzangu nursery school. Fundisha wenzangu Sunday school. Sasa tunaelekea kwa Kape. Mimi mwalimu naweza kufundisha hata lower primary school pia. Kwa hivyo wakati nilipata diploma ya kufundisha nilikuwa mwalimu tayari. Sasa kwa hivyo practical teaching ilikuwa rahisi sana. Ilikuwa rahisi. Sasa wewe tayari ulikuwa mwalimu. Sasa baada ya kuwa mwalimu, nini kingine ulichokifanya? Nimefanya kazi nyingi sana. Naam. Hata wakati nilikuwa mwalimu nikafundisha kidogo, lakini fikra zangu pia hazikukaa mahali pamoja. Nilikuwa nikifikiria vile tunaweza kufaidi jamii kwa jumla. Sikukaa hata kwa class. Wakati tunarudi nyumbani tunaenda kufanya kazi ya maendeleo ya wanawake, kufundishana. Hata tukiwa watoto wasichana wadogo kwa tunarudi nyumbani kwenda kufundisha wakina mama vile hata kupika,
kulea watoto, first aid, tulikuwa tunafundisha. Kwa nini mambo haya yalikuwa muhimu kwako? Yani kusaidia kina mama kuinua hali yao? As ilikuwa kawaida, ingekuwa na elimu kidogo wakati huo, ungeona masaibu ya wengine. Kwa mama alikuwa kama vile nimesema, na elimu kidogo ya kumsaidia, baba alikuwa hivyo. Na sisi katika jamii tulikuwa tumefaidika na hizo elimu zao. Sasa mlitaka mtoe mchango wenu katika kuinua. Na ikawa ni lazima kwa kuwa kwetu ilikuwa kama ni shule nyumbani. Kila wakati hakuna siku tuliishi tu sisi wenyewe. Tulikuwa tunaishi na wasichana wengine na wamama wengine ambao labda wamekuwa na shida nyumbani kwao, wamefukuzwa, mama anarokota analeta kwetu. Watoto ambao kama haa siku hizi tunawaita street children walikuwa wanakuja kwetu. Kwetu ilikuwa kanisa, ilikuwa welfare center, ilikuwa mahali pa kutengeneza ndoa, kusaidia wasichana waolewe katika kanisa. Kulikuwa ya wakati wa mazishi, mama na baba ndio hao wako mstari wa mbele. Ikiwa ni counseling tu, ni hapo hapo. Ebu, na sasa wewe mwenyewe, ndoa yako umekuja kuolewa lini na wapi? Huko nyumbani, lakini naolewa late in the 60s, early 60s, 61. Na sasa huyu mchumba wako umekutana wapi? Huko kwa kijijini? Yeye alikuwa mtoto wa nyumbani. Ndiyo. Tuliishi na yeye. Ye jamii yao ilikuwa karibu na yetu. Pia wakawa missionary kwa njia yao vile. Na huku baba na yeye ndio walikuwa wazazi siku hizo za watoto ambao walikwenda shule. Na yeye pia akaenda. Wewe ama umechaguliwa? Hapana, kuchaguliwa. Sinafikiri zamani tunaambiwa kwamba wazazi ndio walikuwa naamulia mtu kwamba utaolewa na huyu. Sisi tulikuwa watu wasomi. Kwa hiyo umechagua mwenyewe. Nilichagua mchumba ambaye angenisaidia kusoma, niendeleze masomo yangu. Na ukaendelea bila shaka. Nikaendelea. Sasa tuambie kidogo kuhusu safari yako ya masomo baada ya ndoa. Maanake hatimaye umekwenda mpaka Harvard. Niliolewa nikiwa na hiyo certificate. Na kama nimesema, nilichagua yule ambaye atanisaidia kwenda shule. Alijua mimi ni msomi na ninapenda elimu. Kwa hivyo atanisaidia kuendelea. Kwa hivyo tulichaguana sio tu kwa kuwa mtoto wa huko nyumbani, kwa kuwa yeye pia alikuwa anapenda elimu. Naam. Kivyake. Alikuwa na fikra kama zako. Kama zangu kabisa. Yeye anaendelea na elimu. Anisaidie kusoma na mimi msaidie kusoma. Alikuwa scientist na mimi nilikuwa scientist. Ah. Kwa hivyo tulikuwa na chaguo moja. Ndiyo. La maendeleo yetu. Na tungetumia vitabu vimoja. Ikiwa ni physiology we share. Ikiwa ni chemistry. Kwa hivyo lilosaidia sana katika mahusiano yenu. Kabisa, kabisa. Lakini ilibidi wewe kwenda London. Yeah. Ulienda London kusoma. Wakati unakwenda London, ulikwenda naye ama yeye alibaki? Yeye pia alikwenda London. Mimi nilikuwa London University na akawa Edinburgh University. Ndiyo. Mm. Na huko London ndio ulikoanzia kushughulika na mambo ya lishe, nutrition. Nilikuwa nimeanzisha hiyo mambo ya lishe hata hapo wakati nilikuwa nafanya training yangu ya walimu. Nilisomea elimu ya kuendeleza ile fikra mama alikuwa ameshaweka ndani yangu ya kusaidia watoto, ya kusaidia wamama, ya kusaidia jamii kwa jumla. Sio tu kimaisha bali kukua vyema. Kwa hiyo siku zote wewe hukutaka kujifikiria tu, unataka kuwasaidia watu wengine. Hiyo ndio lengo langu. Sijajifikiria sana, huwa nikifanya kazi hata siamini najifanyia. Huwa sijifanyii. Na hii safari ya London ilikuwa rahisi? Yaani ilikuwa unataka kwenda tu, unapanda ndege ukaenda, ama ulipata matatizo fulani katika? Haikuwa utachagua tu leo nitaenda niende. Nilichaguliwa kwa kuwa hata hivyo nilikuwa nimeonekana nina ustadi fulani. Ndiyo. Katika hiyo elimu ya nutrition. Mm. Na nilikuwa hata wakati huo nimeanza kusoma na kuandika magazeti. Nikiandikwa magazetini. Ndiyo. Nikionyesha,
shuhudia seminars, ni kishawishwa katika mambo ya utafiti. Ndipo hata wakati huo nikapata United Nations Fellowship. Ambayo imekupeleka sasa London. Na hakuna watu walokuzuia zuia kwenda? Wangenizuia na nimepata. Nimechaguliwa. Haya, hatimaye ulikwenda Harvard. Nilikwenda Harvard. Tena nikisoma. Ikiwa ni kusoma kwangu, sikupewa. Ilikuwa nimesoma, ilikuwa nipite mtihani. Hiyo kaenda huko nikaenda. Tena haikuja hivi. Ilikuja kwa juhudi. Ilikuja kwa juhudi. Na zilikuwa zimeonekana. Hapa ulikopatia shahada yako ya Master of Science. Ilikuwa course. Shahada ya uzamili. Uzamili. Katika science. Katika, na tukikaa katika lishe. Katika science ya lishe. Ndiyo. Science ya lishe. Ndiyo. Na inahusika na public health. Ndiyo. Na lishe. Aha. Kwa hivyo tulikwenda katika. Ndiyo. Nikawa. Uliporudi ulifanya shahada nyingine ya PhD sasa. Katika uwanja huo huo. Na ya kwa kuwa Masters of Science hiyo ilikuwa katika uwanja huo, na nilipomaliza hapo nikaenda McGill University. Ndio. Kuendeleza na kujifundisha mambo. Hiyo iko katika nchi gani hiyo? Hiyo Canada. Iko Canada. Kuendeleza akili ya kama laboratory skills. Aha. Yani study ya za maabara. Maabara. Hebu sasa maana sasa hiyo ndio safari yako ya masomo. Yeah. Na umechapisha vitabu na makala za kisayansi. Watoto wanasoma. Chungu nzima. Watoto wanasoma soma. Ndiyo. Kwa kuwa ni elimu. Haya, turudi katika masuala ya siasa. Mwaka 74 wewe ulisimama. Uliwania kiti cha Funyula. Ndiyo. Na wakati huo Grace Onyango ndiye mwanamke wa pekee aliyokuwa wa kwanza kupigiwa kura na watu akaingia bungeni. Tueleze kidogo kuhusu safari yako hiyo ya ulipojitosa katika siasa 74 na watu wa Funyula walivyoitikia. Hali ilikuwaje? Grace ni shujaa yetu. Kwa kuwa mpaka hapo hakukuwa na mwanamke amejitokeza. Wakati nilikuwa Harvard nasikia tu Grace kwanza amekuwa mayor wa Nairobi. Naam. Mayor. Mama mayor. Kwa cheo kikubwa sana. Kwanza tukashangaa. Tukampigia makofi. Tukasema leo tumepata. Punde tukasikia Grace yuko amejitokeza kwa uwanja anang'ang'ania kiti cha Kisumu. Naam. Wengi walifikiria hata pita. Lakini akashinda akaingia. Tukashangilia sana. Na ikatuweka moyo. Ilikuwa motisha kubwa. Kumbe mwanamke anaweza kushindana na wanaume. Na akashinda. Tu peke yake katika bunge la Kenya la wanaume. Na tulikuwa tunasikia hiyo mambo ya bunge. Na ukienda huko wewe umekuwa mzee shujaa katika nchi yetu. Na hapo ni mahali pa wazee. Bunge la wazee. Sasa Grace alipoingia hapo tukasema kumbe wa mama wanaweza kukaa. Na ni kawaida katika historia zetu, nafikiri Kenya, wa mama moja au wawili wanakaa kawaida na wazee, si ndio? Kuamua ikiwa siku hizo za vita, ikiwa kijiji takwenda hata vitani au mambo kama hiyo ya kulinda kijiji, ilikuwa mpaka mama wazee wanashauriana . Kwa hivyo haikuwa out of nowhere. Hata sisi tulitaka hiyo iendelee. Na tulijua nchi yetu sasa inaendelea. Tumepata. Lakini ilikuwa rahisi kwako kama mbunge mwanamke katika bunge la wanaume kuweza kutetea wanawake, ilikuwa rahisi? Haikuwa rahisi, lakini ilikuwa lazima. Mimi nilikuwa nina uwezo wa kifikira. Nimetayarishwa na elimu ya kutosha. Naam. Ninajua sheria. Nimesomea kama tumesema, nimepitia hali ya maisha ya usomi na pia elimu ya dini na kawaida
nimefanya kazi na jamii. Na nimetoka huko Busia mpaka huko Nairobi kufanyia huko kazi. Kwa hivyo nimepitia, nimeona pia wakati nilikuwa nikisoma nilikuwa sharp sharp nasema ilikuwa hata youth winger wanasema youth winger Grace Onyango yeye aliweka historia kwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kwenda bungeni. Wewe ulikuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri msaidizi mwaka 75. Hisia zako zilikuwa nini wakati hayati mzee Jomo Kenyatta alipokuteua katika baraza la mawaziri? Nilishukuru. Ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini tulikuwa pia na, sasa tunasema ikiwa Grace anaweza kukaa kwa parliament, kwa bunge na wazee na azungumzie mambo ya taifa, kwa nini mama hawezi kukaa kwa hiyo dingira ya wazee? Ndiyo. Na pia asikize na changie. Kwa hivyo ni ilikuwa ni challenge, lakini tulikuwa tunaifikiria kwa muda. Ikija tutafanyaje? Si tuko tayari, tukiitwa si tutaitikia. Na wakati tulipewa tuliitikia, mimi niliitikia. Kwa kuwa nilikuwa hata nimejitayarisha training, nimepata exposure. Nimeona, nimepitia mambo mengi Europa, America, Canada. Hapa kwetu nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu, nimefundisha watoto, nimefanya utafiti na wazee walimu wenzangu. Na pia nilikuwa mmoja wa vijana ambao tulikuwa tukisikia wapi kuna kazi tunakwenda kufanya, kufanyia chama. Ni wapi wazee wanakwenda kwa mikutano, tunakimbia tunakwenda kusimama pale kama girl guides kuhakikisha uwanja ni timamu. Hebu tueleze kwa sasa hivi unafanya nini? Unajishughulisha na mambo gani? Siku hizi ningali naendeleza mambo yangu ya nutrition. Na hiyo elimu nimekuwa nayo tangu mtoto, nilisema kuanza kutoka nyumbani mpaka wa leo. Kwa hiyo hujishughulishi na siasa tena? Maanake wewe ulikuwa na chama, sijui kama bado kingalipo, Social Labor, na wewe Labor Party of Kenya. Na wakati wote ninafanya yote. Unafanya yote? Nafanya yote kwa kuwa nchi inatuhitaji. Ndiyo. Na inahitaji ikiwa tunaweza kuchangia. Siasa si kitu kigeni. Ukiwa mwalimu, kile tunafanya katika parliament ni kama kufundishana. Ile akili ambayo mwalimu mzuri anaweza kuitumia katika classroom au kama kwa utafiti kama vile ninafanya, ndio akili ile tunahitaji katika parliament. Na wewe katika uchaguzi mambo ya, labda ni kukate kidogo kauli. Katika uchaguzi mkuu wa 2007 wewe ulikuwa mgombea mwenza wa Stephen Kalonzo Musyoka katika chama ambacho wewe mwenyewe umeanzisha. Niko nacho Labour Party of Kenya. Halafu akakuacha, akakimbilia kwa makamu wa rais. Hiyo ni siasa. Hakuniacha. Si mpaka ajiendeleza na mimi nijiendeleze. Alikwenda kufanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu. Kwa hiyo wewe huna ubaya naye kwa hatua aliyochukua? Kwa nini? Yeye anaendelea kisiasa na mimi mimi sina Labour Party yangu, naendelea nayo. I'm still a chair of the Labour Party of Kenya. I have not lost it. Sawa sawa. Na pia wale ile nia yangu na hisia zangu za kisiasa ilikuwa ni kusaidia nchi hii. Mtu hajanikata miguu, na bado una azima hiyo? Nina azima hiyo. Ndio. Mpendwa mtazamaji, nimekuwa nikizungumza na Profesa Julia Ojiambo, mtaalamu wa lishe, mwana siasa na mwanamke wa kwanza kwa waziri msaidizi katika historia ya Kenya. Kutoka katika hoteli ya Serena hapa jijini Nairobi, katika Sema Nami, mimi ni Ken Walibora.